sawa, the duel. So, niambie kuhusu the duel, mlianza aje na kwa nini? Wow, the duo. The duo ni mbaya. Unajua the duo by the way ni woman tumeaction na hiyo for long. Alafu sasa siku moja tukaona kwa nini tuchekeshe watu tu kwa set books ama hapa stage play na tunaweza kuchekesha hadi kwa mahoteli, mahali mbalimbali, unaona? Yeah. Tukaona tukapatana. Hata tulianza tu kijokes hivyo. Ilikuwa show ya jitanue. Jitanue ghafla tumeitana wawili. Sisi hatukuwa na uradi, tuambie. Wewe leo hatukuwa tumepanga ati tutaperform hiyo siku. Tulikuwa tunaenda kujichocha kwa jamaa madem. Zilikuwa tumeendea madem. Ungejipata tumeanza na so far so good. Tunashukuru Mungu. Cheki imegrow sana. Tuna purpose yake ni iende mbali tuweze at least tuna change mood, hata kani ma hospitali tunaenda tunawachekisha the mood. Ndio hiyo man. Haya, so tuambie kuhusu bado mko kwa Talanta Mtaani. So sasa hivi mmefika level gani na experience mmekuwa aje kwa Talanta Mtaani? Talanta Mtaani naweza wona sema aje. Talanta Mtaani kwanza ni project great sana, juu inasaidia watu wengi, inapea watu exposure. Kwanza siku hii kanyaga Nairobi. Alafu ndio bado miss joy kula KFC lakini sikuletea KFC. Kinyama wewe. Kinyama. Experience ni fiti, yani tumebambika. Nice, na tuna thank God for the chance. So sasa hivi umefika level gani na nasikia wasio wanavutiwa. So msa kidai kwa voti ya mko level gani tabuto ambio. Sasa hivi tuko elimination. Na ndo tupite elimination twende quarters. Tuna need votes zenu. Yeah. We need your votes. Kitabu to vote. Kitabu to vote. Unaona hata huyu rafiki yetu huyu pia ni nini? Unaona ndoroka huyu ni manager. Sawa. Anyway, kitabu to vote ni star 483 star 001 hash. Alafu code yetu ni 122. Yaani 122 months. Kanekana Talanta hadi Mtaani. Hadi mananasi ukitaa umu damu ya bumbo. Mananasi muhimu. Wewe hatuwezi kula lakini mama. Ndio? Next time. Kesho ujione kwa KTN. Samiri, ndio? Anyway, kama usiaje. Oh, yeah, so mko mnaambiana kuhusu vile wasa na wavutia. Tulisema ni dial star 483 star 001 hash. Alafu code yetu ni 122. Nitakwambia the duo vote as many yani dinge na tushare yani. Man, vote ni 10 bob peke yake. 10 bob. 10 bob watu wangu. Alafu sasa like sasa as a group nani huwa anawa encourage yule msimu mwenye maybe mkicheki mnasema like umse tangu mcheki huo msele kana wa encourage kwa art yenu. Kama iko that is. Mtumishi na mchunga Jehovah zao ni ma legend unajua siku moja tunaweza tatu patana nao kwanza tuambie nyinyi wangoje kwanza penyao ni walimbi na ni walimbi kama sisi lakini akina church ile unajua watu wa kuchekesha ni wengi chipukizi lakini fiti ndio mwenye natambua ni huyo tu sawa na ayeya RIP ayeya ndio Haya, sawa. So your final words maybe wasone za wapata aje kwa social media zenu na kitu kama hiyo. Ama mtu akitaka kuita event. Si FB page tu, IG tu. Na bado WhatsApp tunapanga. Wewe tupateni huko ndakupea namba ya WhatsApp hata hapo. Hata kwa vidana naweza weka namba hapo chini. Hapa inapita wapi? Ndio na hiyo hapa inapita hapa chini. Hiyo namba inapitisha hapo. Inapitisha hapo. Hey, go chako. Umeweza? Nimeona nimepanda juu vizuri. Twendamo. Twenda kabindia. Kampala kachete hiyo. Kali gari. Gari. Unaambia mnaona mambo. Maimu wako. Unasemaje? Nakwambia watu wa mashamba leo. Hata kachete. Unasemaje maitia my rap misses muda mbo. Ndio tako kabaka ingo ho. Ingo ho sina, siko wewe sita. Ha wewe na anda wewe kazai kazeta kimina vile. Wewe sio. Siesi taka hiyo uchinga unachua kichari pako Land Rover na wewe umeanza. Una nume dara. Komanda. Ay. Kadada unaenda
Check it. To vote for me, dial *483*001#. My code is 122.